Karibu mbinguni huduma kwa wateja. Ili kupata msaada tafadhali bonyeza namba kitufe kwenye simu yako. Okay. Kwa huduma za uhai niwezeshe, bonyeza moja. Kwa vifurushi vya motoni, bonyeza mbili. Kwa wanaosumbuliwa na wachawi, bonyeza tatu. Kujua tarehe yako ya kufa na salio lako la uhai, bonyeza nne. Kwa kuongea na mhudumu wetu, bonyeza sifuri. Kwa kuongea na Israeli, bonyeza nyota. Okay. Subiri kidogo, punde utaunganishwa na mhudumu wetu wa huduma kwa wateja. Sawa, sawa. Tafadhali mteja, unakumbusha kusajili uhai wako kwa alama za vidole. Kama bado hujasajili, tembelea vituo vyetu vilivyopo karibu yako na usajili wa alama za vidole. Okay. Hello, naongea na nani? Ah, unaongea na Mangendo? Ulikuwa unasemaje? Nakwambiaje, na kama wiki kila nikiota naota kabisa nimekufa kabisa, yani nimezikwa. Mala ya mwisho kwenda msibani ilikuwa lini? Bwana mta mtani kwetu sasa hivi watu hawafi. Bonyeza nyota 715 nyota 00 alama ya leli, kisha utakufa hapo hapo. Asante kwa huduma zetu. Nife? Mapumbavu eti.